taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, mahali ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato wamechagua kupafanya kituo cha kujifunzia muziki, hasa ule ambao unastahili kwa ajili ya ibada. Na ninashukuru taasisi hizi mbili kubwa nchini hapa Tanzania, taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, lakini pia kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia Union ya Kusini mwa Tanzania, wameamua kufanya ushirikiano huu kwa miaka sasa. Tangu mwaka 2018 wamefanya kazi, imekuwa endelevu, lakini tumeweza kupata mahali, tumeweza kupata vifaa, tumeweza kupata ushirikiano wa kutosha kiasi kwamba watu wanakuja, wanapata ujuzi, wanaenda wanautumia na wanaweza wao binafsi kunufaika, lakini wananufaisha pia taasisi iliyowatuma, yani kanisa. Lakini mlango unakuwa wazi, hata yule ambaye hajatumwa na kanisa anakuja, anapata ujuzi wake na anaweza kunufaika pia. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa ni ya manufaa makubwa sana kwa kila aliyekuja. Hata mimi ambaye ninakuja kama mwalimu ninajiona kunufaika, kwa sababu leo umekutana na changamoto hii, kesho ile, kesho kutwa ile, na mimi nazidi kujenga uwezo. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri sana ambalo kila mtu anaweza kulifaidi hapa. Na ninatoa wito yoyote ambaye anapenda muziki, hata kama una kipaji na unaona unafanya vizuri, ongeza na elimu katika hicho kipaji, utaweza kupata kitu bora zaidi kuliko kuacha kipaji peke yake kiendelee kufanya kazi ya muziki.